Wewe anabonge la nini? Tuachie hapo vipi? Tunasema kwamba it's Burudan bin Burudan. Tuko na Masauti Kenyan boy right now ndani ya mjengo ambaye anasababisha full vibe, full mzuka. Tunasema ni sheshe ndani ya Jumatatu. Vipi kupitia Wai Mashariki. Ego by the name Ken Ralbis on the 1 and 2 digit. Yes, right now tuko na Masauti. Inakuaje mzee? Nashukuru. Oh good. Kabisa. It's long sana. Eh bana, sijui kwa mwaka gani ule. Gogaga. Kama nadhani 4 years ago na kabisa. 2018 eh? Yeah, kabisa. Mpaka right now tumekuja. Lakini tunakutana same tunasema Sauti. Kabisa true. Kwa ajili ya kazi za burudani. Yep. So right now karibu sana kwenye Wai Mashariki tena. Yeah. Na mimi una jambo zito sana kwa ajili ya mashabiki. Lakini kabla tuingie kule, ningependa tukufahamu right now Masauti, industry koje toka wakati wa Gogaga, Kiboko mpaka industry sasa hivi ya muziki koje? Iko poa industry, watu wanafanya vizuri, watu wana grow kwenye industry, kuna kuja watu tofauti, wasanii wengi wazuri wanakuja. So naona tunaendelea ku grow pole pole yani. Hakuna kitu tuseme labda kuna ugumu right now kwenye kupush muziki kama tofauti na kitambo, makitambo ndio kulikuwa na ugumu, right now ni rahisi. I think saizi kuna urahisi kwa sababu kuna watu wanajua kutumia mitandao, so mitandao inasaidia zaidi. Kitambo ilikuwa kidogo, kuna watu wachache ilikuwa tujachanuka kimitandao, so at least right now ni kuna vitu vingi yani vya kufanya muziki wako push usonge mbele, so I think saizi kuna urahisi, ni mtu tu mwenyewe bidii yake aitilie pale kwenye mtandao basi kabisa. Na speaking of mitandao, kwenye Instagram account yako nimeipitia, alafu naona umefuta posti karibu zote, umeanza posti mpya ambazo zinahusiana tuna EP. Na mbona umechukua mzii huo? Mimi huwa nafanyaga hivyo, nadhani ni kama strategy yangu, kitaka watu wajue kwamba Masauti sasa anakuja tena, anakuwa mtu mwingine tofauti, huwa nafuta posti zangu, naanza tena upya, yani naonyesha kwamba tuko chapter nyingine saizi. So hiyo ni strategy yangu, I think huwa napenda kufanya hivyo mara nyingi. Kabisa. Na hii ningependa tu kuijua, sijui kama wewe unaifahamu, lakini kwa kutembea kwangu outside Kenya, kila muda nikiwa na wasanii wengi tofauti ambao wanafanya vizuri hizo nchi za nje. Waga wanamtaja sana Masauti. Ukisema yani mtu wa kwanza ambaye atakuja kunisikia Masauti. Yaani wanakubali sana kazi zako na wanapenda sana ngoma zako. Sijui kama imekufikia na kama haijakufikia taarifa. Tanzania na Uganda wanamtaja sana Masauti. Sijui kama imekufikia na kama ilikuwa haijakufikia taarifa hizo unazichukuliaje? Kusema kweli upande kama wa Tanzania nimekuwa napata hizo feedback sana. Hata mimi sana marafiki zangu sijafanya na wasanii wao wa bongo wengi, lakini most of them yani nishafanya nao already ngoma ambazo hazijatoka. Yani inakuwa tu wananiamini, sijui ni kwa sababu na kile Kiswahili ambacho naongea ama sijui nini, lakini hiyo kunikubali nishasikia sana na ninaona sometimes. So sijui sababu ni gani, labda kama naongea Kiswahili maybe kama wao sielewi, lakini na appreciate kama pia vile ninavyokubalika sehemu zingine hapo. Kabisa. Alafu hii pia ni ku clear the air tu kwamba kuna time niko nikiangalia nyimbo zako kama Kiboko, Ipepete, nilikuwa naona Dream Nation. Alafu baadaye nikaja nikaona kwamba video zingine ulikuwa weki ile logo ya Dream Nation. Alafu sasa hivi majuzi kwenye video ya Case naona kwamba nini ya Dream Nation imerudi. Ile Dream Nation ilikuwa nini? Na right now mbona kwa muda ilikuwa ionekana alafu tena inaonekana kwa sasa? Ilikuwa nadhani maybe hujaangalia vizuri, lakini I think nimekuwa nikiiweka. Maybe video zingine nasahau kutumia director logo, lakini nimekuwa nikiiweka. Lakini kulikuwa na kidogo mvutano kati ya wale watu walikuwa tofanya nao kazi. Baina mimi na Motive Nizo, kulikuwa na mtu katikati ilikuwa kidogo ametutatiza pale, lakini at least baadaye tukaja tukaisort nini, tukaelewa kwamba jamaa ilikuwa ni hivi na hivi na hivi, basi tukakuwa sawa. Lakini wale kina watu wengine waliamua kuachana na ile Dream Nation, lakini mimi nilisema acha tusonge nao hivyo hivyo kwa sababu ni kitu ambacho kilionekana kupitia mimi na sote tulikama up na hiyo idea Dream Nation. Lakini wale wengine wali give up nao, so mimi ngasema acha tu tuende nao hivyo hivyo pole pole, na ndio hivyo tuendelea. Kabisa. So right now leo kwa mara ya kwanza umetuletea EP ya This Is Me. Na ni EP ambayo ina ngoma 8. Na ni EP ambayo sijaona umeshirikisha mtu kwenye kufanya collaboration. Mwanzo ndo maana imeleta inspiration ya jina This Is Me, ndo maana ulitaka kuonyesha kwamba unataka kuonyesha uwezo wako zaidi kupitia hiyo ama ilikuwaje? For sure hivyo. Nadhani umeelewa kwa kabisa. Na pia kwa upande mwingine ni kwamba kuna time mimi ilikuwa watu wananiforce sana nifanye vitu ambavyo wao wanataka mimi nifanye. Si kile ambacho mimi nakiwaza kukifanya na najua ni kitu kikubwa, lakini wao hawaelewi. Wanataka nifanye kile kitu ambacho watu washanizoea nacho, kama kina Ipepete kina nani. Sasa watu walinipenda na hicho, lakini nafaa ku grow, yani niende zaidi. So ilikuwa wananipatia same ideas, wananichanganya akili. So mimi nikasema acha tu niache kusikiza vitu vya watu sana. Ni concentrate na kile ambacho mimi na feel katika moyo wangu. So that's why nikakama kuandika hizo ngoma, nikasema hizi hii ndo direction ambayo nataka kwenda sasa, naamini ni level nyingine. So na naona watu wamerespond vizuri, yani kabisa ni waliona kabisa kile kitu ambacho ulikuwa nakiwakia katika ule muda ambao ulikuwa nimenyamaza kidogo. Naam. Kabisa. Na nikisikiliza EP mwanzo, nyimbo ambayo favorite yangu ni Case, alafu God Did. Yaani hiyo tunarelate nayo sana, kwa Mungu ndio amesababisha hivi vitu. Na Case naipenda sana. For sure. Ningependa tu kufahamu kwanza, nimesikiza hizo nyimbo zote, nilisikiza ilikuwa nadhani ni Jumamosi ama sijui ilikuwa ni lini, lakini nilisikiza sana hizo nyimbo, nilikuwa nasikiza kwenye gari tu. Na nikazipenda sana. Lakini kuna kitu nilinotice, kwamba una sound fulani ambayo umekuja nayo ambayo ni tofauti sana. Mwanzo hii sound yako tunahitaji, ambayo umekuja nayo kwenye hii EP yako. Mimi nadhani ni new school tu, ni sound ambayo watu wengi wanaifanya, ambayo ni ya kisaizi yani. Na ni sound ambayo iko global sana, yani ambapo mtu yote wa nje wa wapi akisikiza hivi atarelate nao haraka. So ni mchanganyiko tu wa Afrobeats na R&B, Zouk, yani nimechanganya tu vitu sound tofauti ndo tukakama na hiyo. So I think ni sound ambayo kila mtu anaifanya, na lakini ni watu wengi wanaiogopa kuifanya, as in wanaona maybe nikitoka hii market yetu ya Kiswahili kidogo kuipiga muziki ambao nishaeleweka nayo, watu wananizoea nayo. Nikipiga hii watu watapoteza mashabiki, lakini ile kiukweli kizingatia hiyo sound sana, utajiona unafika sema ambazo ulikuwa utaraji kufika. Kabisa. Tukiangalia kwenye pizi ngoma ni 8. Zilikuwa 8 kutokea mwanzoni, ama zilikuwa ni ngoma nyingi sana alafu mkuja ukafanya process yako kwa kuzichuja? Hata zilikuwa ngoma kidogo, zilikuwa nitoe ngoma 5. Lakini kadri ninapokuwa naandika nasema hii ino kali, hii afai ingie kwa EP. Na rekodi nyingine hii sasa Case ndio ikawa nyimbo ya mwisho kurekodi, yani nikasema hapana, hii siwezi itoa kama single, acha mwanzo hata ikuwe ngoma ambayo itakuwa ya lead katika EP. So ni ngoma ambazo ilikuwa na kila nikirekodi naona hii afai ingie, kila nikirekodi hii ingie. So mpaka zikakamilika zikafika 8. Lakini kuna nyingi ambazo yani ningetaka zingie, lakini sasa isingekuwa EP, sasa ingekuwa album. Lakini inshallah vile tumetoa ino EP, kuna mipango pia na waki album, yani size na album itakuwa na wasanii tofauti wa hapa nchini na pia wa nje ya nchi. Mungu akijalia maybe mwisho wa mwaka ama mwanzo wa mwaka ujao tutakuwa tuachiliana. Kabisa. Na tukiangalia Case ndio nyimbo ya kwanza ambayo ina lead kwenye EP, ndio pia ambayo umeiachia video. So tutarajia video ya pili itakuwa ni God Did It, ama itakuwa inategemea na mashabiki the way watataka. Kabisa. Naangalia pia vile mashabiki wanahitaji nini. Lakini nimeona respond, yani iko kwenye ngoma gani, yani nimeona watu wameipenda ngoma gani sana. So kwenye hiyo mazungumzo na timu yangu tuone kama tutatoa hiyo video ile ya feeling, naona watu wamereact sana na hiyo ngoma, wameipenda pia. So na video yake iko ready, lakini bado still tuangalia upepo utakuwa unaenda vipi. Kabisa au vipi. So tunazidi kuzungumza na Masauti hapa ndani, au ameshiriki. Kama uko na swali kwake zidi kuiachia kupitia page ya Y250, itakuwa nakisha kwa namuuliza kwa neba. Ila kwa sasa nataka tupate pumziko fupi, tukirudi utakuwa unafahamu mengi ambayo unafahamu kuhusiana na Masauti na kuhusiana na EP yake This Is Me. Sicheze mbali na kitenze mbali. Kisa mtazamaji, kumbuka kwamba kabla tupate pumziko fupi, nilikuwa nimekuambia kwamba ulikuwa umeona kwamba tuko na Masauti, Kenyan boy ambaye amezungumzia sana mengi ambayo ulikuwa ufahamu sana na EP yake This Is Me, na amezungumza vitu vingi ambavyo ulikuwa unahitaji kufahamu, ambavyo ni exclusive, ambavyo umesikia vingine popote ila umevisikia hapa. So Kenyan boy, kabla tukue tuna wind up kuondoka, ningependa kufahamu ni kwa hizo ngoma zote producer yupi ambaye mlipata maybe changamoto sana kufanya kazi naye? Kusema kweli mimi huwa maproducer wote huwa uzuri, yani tunakuwa tuna vibe, yani tuna sync, yani pamoja, yani tunakuwa hakuna changamoto wala nini. Sidhani kama kuna producer hata mmoja tulikuwa na changamoto ama tulivutana mpaka tumalize project, hapana. Yeah. Wote walikuwa fresh na tukamaliza, yani wote, yani big up to wao wote, yani hakujasumbuana na hata mmoja. Yeah. Yep. Kabisa. Vipi? So kabla tukao tunaondoka, mimi na maswali yangu yanaitwa wakali za wana. Wakali za wana. Yes, sijui kama uko tayari nazo. Mimi niko ready. Kabisa, sio? Yeah. So Masauti, tuseme una mdogo wako wa kike, alafu amekukujia anakuambia kwamba amepata kazi ya video vixen. Okay. Utampa ushauri gani? Sintamweleza tu hivi ndio inafanyika. Naam. Before yani yani kuna maswali tu yani kama yani nitamweleza vile ambavyo inafaa kuwa. Naam. Ni hivi fata afanya, sema hivi nataka deposit nini, vitu kama hivi, yani kila kitu kinakuwa kinafanywa na mpangilio, yani nitamshauri tu yani vile ambavyo afanye ndio ili apate haki yake akishamaliza kufanya hizo video vixen. Uwezo ukakataa maybe kazi yao afanye. Si ni yeye mwenyewe kama atakuwa amependa kufanya poa. Naam. Yeah. Kabisa. Nataka useme hii baada ya mimi, alafu tutakuwa nakuuliza swali. Sema milk. Milk. Milk, milk, milk. Milk, milk, milk. What does a cow drink? Water. Sawa kabisa. Naona uko rada mzee. Sawa, hii ni swali ambalo lazima niliulize kila siku kwa kila mgeni. Okay. Kuna wale ambao wanapata, kuna wale ambao wanakosa. Oh. Kipara kimoja kinachukua dakika 5 kunyoa. Vipara 5 vinachukua dakika ngapi? Kipara kimoja kinachukua dakika 5 kunyolewa. Vipara 5 vitachukua dakika ngapi? 25. 25. Yeah. Kipara kinyolewi. Sorry. Shit. Sawa, tutakuwa tunamaliza na mwisho. Kabisa. Tuko kwenye mashindano ya mbio. Ukimshinda nambari 1 unakuwa nambari ngapi? Tuko kwenye mashindano ya mbio. Yeah, ukamshinda nambari 2 unakuwa nambari ngapi? Nambari 2 ama 1? Nambari 2. Kwa mashindano ya mbio ukamshinda nambari 2 unakuwa nambari ngapi? 1. Unakuwa nambari 1. Kwenye mashindano ya mbio ukimshinda nambari 2 unakuwa nambari ngapi? 1. Unakuwa nambari 1. Umemshinda mtu wa pili. Hujamshinda mtu wa kwanza, kumbuka. Okay. Wewe no man. Wanasema mambo imechemka. Kabisa. Au vipi? So shukrani sana Masauti kwa kuja. It's a pleasure mwanangu. Kabisa. Na kila siku watu wana request sana nyimbo zako hapa. Tunazicheza tofauti tofauti kwa ajili ya kupa vibe zako tofauti tofauti. Shukrani sana. Na mwisho siku here to support Kenyan music. Au vipi? Kabisa my bro. So kwa mara ya kwanza, nataka nyimbo gani kuintroduce, utumie kamera nambari ngapi producer? 3. Sawa. We introduce alafu uambie mitandao ya kijamii unakupata wapi na pia EP nzima unaweza kuipata wapi kwa ajili ya kuisikiliza. Okay, ngoma ambayo saizi tunapush inaitwa Case, iko YouTube already, video pia iko pale, EP yote pia ishatoka already, inapatikana in all digital platform. Na pale ambapo na watanifollow official Masauti kila mahali, YouTube, Instagram, Twitter, wapi kote official Masauti. Yeah, kabisa. Wanasema kwamba utupe akapela kidogo tu tukiingia kwenye live ya DJ. Okay. Shorty booty whining calypso, you got me in the vibe, how you move and drop, yeah. You look so naughty, can we mingle? I'm loving what you do, girl, don't you stop, yeah. Your fire waist got me crazy, all eyes on you, Machiavelli. Can't order you bottles of Remy, let me shoot my shot, I'm on your case. Nando manana confess, what I seen and in praise. Girl, follow me and leave the rest. Yeah, Masauti Kenyan boy. The way you whine it, yeah. Lucky the way you whine it. I'm on your game. The way you whine it, yeah. The way you whine it, where you at, bro? Shorty booty whining calypso, yeah. You got me in the vibe, how you move and drop, yeah. You look so naughty, can we mingle? I'm loving what you do, girl, don't you stop, yeah. Your fire waist got me crazy. All eyes on you, Machiavelli. I cannot die you, but also blame me. Let me shoot my shot. I confess, but I say not impressed. Follow me and leave the rest. I'm on my case. I confess, but I say not impressed. Follow me and leave the rest. Lucky the way you whine, yeah. Lucky the way you whine. I'm on your case. I see the way you whine, yeah. I see the way you whine. But where you at, bro? Shorty booty whining calypso, yeah. You got me in the vibe, how you move and drop, yeah. You look so naughty, can we mingle? I'm loving what you do, girl, don't you stop, yeah. Your fire waist got me crazy. All eyes on you, Machiavelli. I cannot die you, but also blame me. Let me shoot my shot. I'm on your case. Let no man and I confess. But I say not impressed. Follow me and leave the rest. I'm on your case. veli. Hata noda yupo tozo bremi. Let me shoot my shot. I'm on the case.